Ndio mashtaka. Wanasema ya kwamba kuna ombi ambao wameleta kotini leo hii, wanaomba siku tano ili maafisa ambao wanachunguza kesi yako waweze kumaliza uchunguzi ambao iliweza kuripotiwa pale Rioma Police Station. Wanasema kwamba wewe ni mmoja ya wale wengine ambao wanaweza kuchunguzwa kuhusiana na madai ya kwamba mulimsababishia mlalamishi ama mtoto yule ambaye anasemekana na miaka mitatu majeraha ya kudumu kwa kuweza kuumizwa macho ambayo inasemekana yaliweza kutolewa. Upande wa mashtaka wanasema kwamba kesi hii imeweza kuivutia umma kuweza kuifuatilia kesi yako, na kwa sababu kuna sababu ambazo wameweza kuzitoa kwako wewe kuweza kuzuiliwa siku tano ili upande wa polisi kuweza kukamilisha uchunguzi wao. Wanasema kabla ya usiku huo wewe ambayo inasemekana kuwa ni cousin ya ule mtoto uliweza kuonekana ukiwa ama ukimpeleka yule mshukiwa mkuu kwenye eneo la kuabiri magari, na mshukiwa huyo anasemekana kwamba ameweza kutorokea sehemu za Nairobi. Inasemekana pia kwamba wewe na pamoja na wengine ambao hawako mbele ya koti mnashukiwa kwamba ni nyinyi mlikuwa wa mwisho kabla ya tukio hili kuweza kujulikana. Sababu hizo wanaomba siku tano ili uweze kuwasaidia maafisa ambao wanachunguza kesi hii katika uchunguzi, na uweze kuwasaidia kujua wale wengine walipo. Kuna wakili wawili, Nduhukire na Biaki, ambao wako hapa kwa niaba ya mtoto, wanaunga ombi la upande wa mashtaka. Wanasema kwamba kwa sasa mtoto huyo ameweza kulazwa kwenye hospitali ya KISII ambayo inashughulikia maneno ya macho. Umeelewa? Unalipi la kusema? Ukisema unamaanisha nini? Tumia maneno yako. Umeelewa ombi hilo? Unalipi la kusema kuhusu ombi hilo la kuzuiliwa pale Rioma Police Station kwa muda wa siku tano ili kusaidia maafisa kuchunguza kesi hii?